Sakura, buku jadi kali bu. Dada yangu yupi? Mungu wewe. Hivi dawa zako za kufanya kazi kweli? Zinafanya kazi nzuri sana. Ah wewe, mimi hata dada sina. Sina dada kabisa. Mimi nina kaka tu na mimi ndo dada yao. Ah shangazi yako wa kule. Kule bondeni kule. Wewe upiga manyanga yako kisimu wewe. Yule mdogo wako. Mdogo wangu gani? Unaonekana alitoa unyaya wako. Wewe kwenda wewe. Hivyo manya unaona kweli manyanga manyanga yako hayo? Wewe mdaga kuniangalizie mimi niondoke zangu. Acha uongo uongo, sema vitu vya kweli. Yule mdogo wako alitoa unyaya. Mimi nina miaka sivi ngapi sijaenda nyumbani kwetu. Au wewe unyaya uliotoa ni kwa tumboni kwa mama? Ah. Wewe unaonekana unapigana na mganga. Ile kaka yako akule pamoja na mdogo wake. Huyu alinielekeza huyu mganga muongo kweli huyu. Kwa kweli mimi nilifanikiwa. Wewe una hata dau unapoonekana wewe. Usifika kwa mganga mimi ndio ujugu ama ujugu. Ah, so wewe. Au utakuwa nimekuna mganga mwingine tofauti na wewe. Mtaumu mganga ni wewe tu. Wewe ndio maujugu maujugu. Ha. Mama hakuna ulichobadilisha hata kimoja. Wao wanataka kuharibu kazi za watu. Sasa kuna kila kitu unacholemea ni uongo. Sisi shangazi yangu maskini shangazi yangu alishaga jilalia mbona wakulia miaka. Eh? Huyo niambie nini leo? Muongo wewe. Kwanza kwanza niambie nipige manyanga vizuri. Allah. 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 Yule baba yako si tajiri. Ndio alizofanya hivyo vitu. Wewe, wewe. Wewe hapo nimepika manyanga umemaliza. Eti babangu. Babangu mwenyewe hata hela hana maskini kapu. Wewe unaonekana ungekuja kuharibu kazi yangu sasa. Sio kuharibu kazi yako mganga wewe ni muongo. Unapigana na mganga. Wewe ndio mnatoanga michanga nyie. Ah nakuomba potea. Kwani si potea. Kwani si usana kwa kweli? Potea. Usana kwa kweli. Wa muongo.